Twende kwanza Mombasa tumzungumze naye Junai Karisa ambaye yupo katika soko la Kongowea kule ambapo kumekuwa na moto ambao wafanyakazi ama wahudumu kule wanakadiria hasara kubwa katika soko lile ambapo mali ya thamani ya mamilioni ya fedha zimeweza kuchomeka ama kuteketea. Kwa hivyo Junai, kwako tuweze kufahamisha ni kipi ambacho kinaendelea huko na je, wauzaji hao wa mitumba wanasemaje katika kaunti hiyo ya Mombasa? Shukran Yeri, tuwakujia tena moja kwa moja tuwie radhi kwa hitilafu ya mitambo hapo awali. Lakini kama nilivyosema tu hapo awali ni kuwa wachuuzi wanakadiria hasara kubwa baada ya moto mkubwa kuteketeza vibanda vyao vilivyokuwa na mali ya thamani hii leo. Kama vile mpiga picha wangu Mwakolo anaweza kuonyesha tu ni kuwa kuanzia jana usiku mwendo wa saa 3 hivi usiku moto huu uliweza kuteketeza vibanda vingi vilivyokuwa vimesimama mahali hapa. Ni wachuuzi wa mitumba na wamekuwa wakiwa hapa kuanzia kitambo. Wanalalamika wakisema kwamba ni kaunti imeweza kufanya hivi ili kuona kwamba wanaweza ondoka mahali hapa. Lakini tumeongea na baadhi ya wahusika wanasema kwamba ilikuwa tu ni stima imeweza kufanya tukio hilo kutokea hapo jana usiku, wala si waoni kweli. Hawa wachuuzi walikuwa wameambiwa waondoke hapa waweze kuhama mahali hapa na kwenda kwingine, lakini kulingana na wachuuzi hao wanasema kwamba hawako wamepewa idhini yote wala barua yote kuondoka mahali hapa ili kaunti iweze kujenga misingi yake katika mahali hapa. Wacha tu niungane tu na mwathiriwa mmoja tu anieleze tu kuanzia jana usiku, manake naelewa kwamba ilikuwa wakati wa kafyu, kuliendaje na je waliweza hata kuangalau hata kama ni mtumba mmoja kuweza kuangalia kama wanaweza pata mali yao yote. Waitwa nani na tueleze ilianzaje paka mmefika hapa? Kwa majina naitwa Amos Kiliungi, mimi ni mfanyi biashara hapa soko la Kongowea eneo la upande wa mitumba. Upande wa moto ulianzia ile store ya Irungu, na ile store ya Irungu ndio bells zote, watu wa soko huchukua mzigo na kuweka pale. So jana ilikuwa ni wakati watu walikuwa wameendea mizigo na mizigo yote ilikuwa imewekwa pale, na moto ulianza pale hiyo store. So wanasema ile maneno ya stima hatuelewi, because kama stima inaanza, why is it going to start on the same? So yenye iko mizigo watu wanaleta na tunapewa notice. Hatukuna notice yote tulipewa, na sisi tumeathirika mara nyingi, si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. So ni kila wakati walianza upande huu wakachoma, kulipochomeka tuliambiwa ni stima. So we agreed with them, tulipojenga usiku huo, usiku tulipojenga Matia Gas GSU ndio walimwangu hapa. So sisi ni wananchi wa Kenya, sisi ni wazalendo. Shida yetu ni gani kubwa ambayo hatukuambiwa ile area CN mstoke pale, na tungepewa idhini ile tungekubaliana na nyinyi wakubwa wetu, sababu sisi hatuna uwezo wote, nyinyi ndio mabosi wetu. Lakini kuna shida iko hapa. Mzozo kati ya nyinyi na kaunti ulianza lini, na pengine je viongozi wenu nyinyi wachuuzi na viongozi wa kaunti je wameweza kulitatua swala hilo? Tatizo alikutatuliwa. Mzozo ulipoanza sisi wenyewe tulikuwa kama client wetu anaingia kwa geti ana nguo mbili. Nguo mbili zitachukuliwa dololeo mfuko. Ule mfuko zile nguo mbili alipia kama 30 kama 20 bob. So our clients departed, wakaanza kuchukua mali nje. So sisi tukaenda chini. So we had to look another alternative ya kutafuta vile tutapata pesa. So maclient wetu wakapotea kitu ya kwanza. So sisi wanjiku kwanza tukaanza kuumia pale. Because kama client ataingia na nguo mbili na kwa geti ataingia kukununulia, haingewezekana. Na tulipopeleka malalamishi yetu hatukupata resource, hakuna hands tulipata. Ilikuwa ni nil mpaka leo. Hakuna venye tulisaidika, na sisi tumelalamika because tuko na watu wanasomesha, wanapeleka watoto shuleni, tuko na wajane wako hapa, tuko na mayatima, tuko na watu wako na loans bwana. Hizi loans watalipa na nini sisi wajiku? So sisi tumeumia kutosha. So serikali ni wao waangalie tena kitu ya kutusaidia. Sisi hatutaweza. Asante. Wacha nichukue mwingine tu. Je, masaibu yako ni kama ya Hamo na tuambie unaitwa nani, angalia pale na wewe umepoteza mali ya thamani ya shilingi ngapi? Kwa majina mimi naitwa Alisachia. Mimi nafanya biashara hapa sokoni. Mimi nashangaa na hii moto, manake si ya kwanza wala si ya pili.
Na mara nyingi moto ikitokelezea huwa inatokelezea tu usiku wa manane wakati wa kafyu. Ukiwa kwa nyumba unapigiwa simu kwa katika usingizi unaambiwa kwamba soko inachomeka. Hakuna venye unaweza kutoka kwa nyumba uje usaidie mzigo wako. Ukifika unapata imeisha. Kama hii ya jana ni siku ya Monday, watu wanaenda go down kuchukua mizigo. Tumeleta mizigo zimechomeka zote kwa store na zile mali pia zilikuwa kwa vibanda zote zimechomeka. Yaani unafika unapata kuna chochote unaweza kusaidia. Unabaki ni kama ujuti utaanzia wapi. Na ukiangalia hapa sokoni wamama ndio wako wengi hapa. Hapa kuna wajane, kuna single mothers. Kuna watu hapa ndio wanaangalia ndio tegemeo lao na wako na watoto wanaenda form 1. Na pia tukiangalia tumebaki na wiki mbili watoto wanaenda the next class. We are supposed kununua vitabu, we are supposed kununua hata vitu zingine wengi na watoto wanaanza shule. Je, mngependa usaidizi gani pengine? Sisi tungependa tu serikali watuambie kama ni county government watuambie watupatie ruhusa tujenge hapa, tuendelee na kazi yetu kama kila siku. Kama itawezekana pia watuambie kama sisi si wa Kenya, watuelekeze pale tutaenda. Sawa, wacha niongee tu na tutuambie tu mngependa usaidizi gani na je wewe umepoteza mali ya thamani ya shilingi ngapi? Kwa hakika mimi naitwa nani? Mimi naitwa Philip Sami Mweke na nimfanye biashara katika hii eneo la mitumba miaka nyingi. Nilikuwa hapo na kibanda katika huu mwembe unaona umechomeka hapa. Na kihini cha huu moto hasa hatujapata kimetokana na nini. Na vile tungeweza kuambia serikali ya kaunti ya Mombasa ni waweze kuwa makinifu bila kuwa na poroje ya maneno. Waweze kuangalia ni njia gani watafanya wakishirikiana na wafanyi biashara. Wewe unataka usaidizi gani? Sahii hasara ishatokelezea, ungependa kwenda mbele usaidikeje? Sasa kitu ya maana ambayo kingeweza kufanyika katika hii eneo ni mheshimiwa eneo bunge hili jichopefu aweze kushirikiana vile vile na bwana Shaba mfanyi biashara na vile vile governor wetu wa Mombasa hii aweze kujua kusema kweli hawa wote ni wapiga kura katika eneo la Mombasa County. Hawa vile vile walikuwa ni wafanyi biashara katika hii county pasipo na ile maneno ya forojo. Waweze kuingia kukaa chini kidiplomasia, waangalie hawa binadamu hawa wafanyi biashara, maana walikuwa ni wapangaji wao, ni njia gani wanaweza kutusaidia ili tuweze kumove na ile italete suluhu. Si vyema hawa crowd unaona hawa watu waweze kuelekeza akili zao kwa wizi ama waanze kukatakata watu, itakuwa italete polisi mbaya katika Mombasa County. Kwa hivyo naomba bwana governor Ali Hassan Joho aweze kukaa chini na timu yake ya county waangalie jinsi hawa watu wataweza kusaidika. Asante sana. Naam Yeri, wazima moto walikuja hapa tu tuliambiwa kuanzia saa 4 hivi na nusu waliweza kufika hapa, lakini huu moto ulianza tangu usiku. Wachuzi wanasema walifika kuchelewa. Bado hatujaweza kuwasiliana na wale wanaohusika na soko hili kutueleza ni kweli mzozo ambao ulioko hapa ni wa kweli ama waliweza kukaa na wachuuzi ili waweze kuona kwamba wametolewa idhini ili waweze kuhama mahali hapa. Kwa hivyo hatujaidhinisha malalamishi ambayo hawa wachuuzi wanasema kuwa kuna mzozo ambao unatafaruka kuhusiana na wachuuzi na wahusika wa soko hili, lakini kile tunachojua ni kuwa mamilioni ya pesa yameweza kuteketezwa mahali hapa. Kama walivyosema jana, ilikuwa ni siku ya kuchukua soko ili waweze kuweza kuuza, lakini mali hiyo imeweza kuteketezwa. Kwa hivyo kwa sasa Yeri, tutaendelea tu kuongea tu na baadhi yao ambao wanajaribu tu kuangalia kama wanaweza kunusuru kimoja ama kingine ili waweze kuendelea na biashara yao. Bado serikali ya kaunti haijaweza kufika mahali hapa na haijaweza kutuambia kiufupi ni nini wataweza kuwafanyia hawa wachuuzi kwenda mbele ili kuweza kuona kwamba biashara zao zinasimama tena. Kwa hivyo kwa sasa Yeri, na kurudisha kwako studioni uendelee na mahojiano. Shukrani sana, ni Johnny Karisa akiwa katika kaunti ya Mombasa hususan katika soko la Kongowea ambapo amezungumza na baadhi ya wachuuzi katika soko lile pale, ikiwemo moto ule ambao umeweza kuteketeza mali ya mamilioni ya fedha katika kaunti ile ama katika soko lile. Lakini malalamishi makubwa au kama ulivyosikia kutoka kwa wachuuzi wale wakisema kwamba huenda kuna mkono wa serikali ya kaunti ya Mombasa, na serikali ya kaunti ya Mombasa hadi kufikia sasa licha moto huo kuanza mwendo wa saa 4 za usiku
hadi kufikia sasa haijajitokeza pale na haijatoa kauli yoyote. Mwanahabari wetu Juni Karisa atakuwa anafuatilia na vile vile kuzungumza na uongozi wa kaunti hiyo ya Mombasa ili kuweza kufahamu ni kipi kinaendelea pale. Je, ni wao wamehusika ama ni fununu tu ama ni porojo tu zinaibuliwa na wachuuzi ili kuweka mambo baya.